Baro! Mali, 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 mali! Besheni parara mbichi! Mali, mali! Baro, manguo! Baro! Mali, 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 mali! Mali, mali! Baro! Hey! Ochuti! Teacher! Sagongo boys, my student! Yani, maisha imekufikisha hapa. I really call you teacher. Ulikuwa unanipiga, unanichapa, unanichapa. Hata ile mathematics. Najua ile period 1. Sasa unatembeza malimali. Hey, I was just washing my car. Na si mimi nilikuwa umejua mimi my what happened? Nini kusikini kwenda mzuri? You are my best student. Sasa mwalimu si wewe ndio ulikuwa unanifundisha hesabu na hesabu na hesabu nazo mali. And I told you, do you remember? I told you. Unaona ile vectors ulikuwa unachukia? Ile vectors. Ungeshika ile 10 marks section B. Ungekuwa unatembea na mali hapa. Eh? Liko hapo shika ta vectors. Sasa vectors ndio mlemi gari mwalimu. Ai. Cheki. I was just nini? Na sasa hizi hata uko na automatic bell. Eh? Uko na automatic bell. Yeah. So you see? Ai teacher. Ochuti. Na uko hata na kifungu? Hey. Hey, excuse me, tumeza malimali. So what is this? Nione kama nikaku promote. Hii. Eh? Kama uko na nguo yenye yani manguo yenye iko na spot. Eh. Hey, unanipea alafu mimi nakupatia hii mpya. Sasa wewe siku hizi unachukua nguo mzee. Eh, hey, alafu wanapeleka kampuni wanatengeneza koti kama hii yako. Hey, lakini sio jamii ya maticha ama designer siwezi kuwa na nguo ikiharibika napeleka mtumba. Sina nguo zimeharibika hapa. Hey, my student. Hey, I pity for you. Ndio umekula kitu kweli? But I wish I no teacher, I've not even eaten. Huh? I've not eaten. Fanya hivi. Eh. Hey. Ingia hapo hivyo ende block number 10. I'm coming, sawa? Huh? Ama fanya hivi. I cannot be washing a car and you are here. So, what's that car? Finish it. Then you come block number 10, sawa? Huh? I don't see what hard. Yeah, watch it very clear. Huh? Bale! Bale! Majidi ya kwanza ni utatelezo malivali yako badani, sawa? Sawa. Huh? Sawa. Ulikuwa unaizimeka shule, kwa maisha madu huko unaizimeka. Huh? Okay, let me tell my wife to prepare for you something. What do you want to eat? Unataka kula nini? Kukuchipa, mayai, matumbo. Aya, sawa. Wewe, continue.